Hamutawahi kuoga. Eh, kwa baridi hii hamutawahi kuoga. Hamutawahi kuoga, nitakuwa nakata maji nisioge. Najua kuoga ni tatizo mnafikiria asubuhi. Nitakuwa nakata maji hamuogi. Eh, wewe una shida gani? Mwache aongee. Mheshimiwa mgombea. Muuliza swali lako. Na swali moja. Uliza. Hapa bloku. Ah, ndio maana nimesema baridi tutatoa na madirisha. Mmekuja hapa kusoma. Mnakwenda darasani, mtakaisha madarasani, mmekuja hapa kupata shida. Unataka milango wewe hapo umekuja umejua ni roja au vesti. Wewe anauliza mwingine, wewe una shida gani? Mwacheni aongee wewe. Mheshimiwa, mara ya mwisho kufua huo mkoti ilikuwa ni lini? Ah, hiyo ni baya sana. Ukifua baridi inakuja takia inalala nayo ni kama ngozi. Nguo ni kama ngozi, uruhusiwi kuvua. Unaweza ukaugua ngiri. Hii ni broki ya wanaume, tunaugua ngiri. Tunaugua